Hizi ni fani za kielimu, na Qur'ani kuhusu milima imeeleza kwa vizuri zaidi na kwa ufasaha mkubwa zaidi. Mwanzo wao walikuwa wanajua, wanajiolojia wote duniani walikuwa wanajua kwamba ile milima katika ardhi imekaa tu kama ilivyokaa hii chupa. Wakaja wakaona katika sura ya 78 surati Naba aya 6 mpaka aya 7, Qur'ani ikasema alam naj'alil ardha mihada, je, hivi hatukuifanya ardhi kuwa ni tandiko? Waljibala autada, na milima tukaifanya kuwa ni vigingi vya kuishikilia ardhi. Kigingi inakuwa ni kipande cha mti au chuma kinachochukuliwa kikapigwa juu ya ardhi, kikaingia sehemu ya ile chuma au ule mti chini ya ardhi ikajishikiza. Ukachukua kamba ukafunga pale, ukamfunga mnyama, akijaribu kuvuta anashindwa kutoka. Kwa sababu gani? Ni ile sehemu ya kile chuma au ule mti iliyojikita kule chini ya ardhi imejishikiza, ndiyo inayomzuia yeye asitoke. Wakaja wakaona kwamba tulikosea. Wao mwanzo walikuwa wanajua ile milima imekaa tu juu ya mgongo wa ardhi. Walipoisoma aya hii, Professor Frankie Press ni profesa wa jiolojia katika chuo kikuu cha Marekani, akawakusanya wanajiolojia wenzake dunia mzima, akiwepo na Profesa Alfred Kroner. Huyu ni mwanajiolojia mkubwa duniani, anatoka katika chuo kikuu cha Ujerumani kinaitwa Johannes Gutenberg Mainz. Wakakusanyika wakaifanyia utafiti kwanza milima yote iliyokuwa mirefu iliyokuwa barani na baharini. Mwaka 1966 walikuja Tanganyika kuufuata mlima Kilimanjaro. Wakaja wakaona kwamba milima yote Mwenyezi Mungu alivyoiumba, katika ule mlima kuna sehemu ya ule mlima, robo ya ule mlima unaupima urefu wake, robo yake au nusu yake inakuwa iko chini ya ardhi imejishikiza. Wakasema tulikosea, sasa hivi tumejua. Wakaandika kitabu kingine kinaitwa F namba 2 kusaisha yale walioyasema katika kitabu chao F namba 1. Ukienda pale Ardhi University utakipata kitabu hicho, na haya yote utayakuta yameelezwa ya kwamba mwanzo tulikosea katika kuieleza ile milima. Kumbe milima hii nayo pia ina mizizi iliyokwenda huko chini ikajishikiza. Watukufu wa Islam, sasa hivi walikuwa wanafanya tafiti. Qur'ani inasema kwamba milima itaongolewa. Alqari'atu malqari'a wa ma adraka malqari'a yawma yakunu an-nasu kalfarashi al-mabthuth wa takunu al-jibalu kal'ihni al-manfush, kwamba ile milima itakuwa kama vile sufi au pamba itapeperushwa angani. Moja katika vituko vya kiyama itakuwa hivyo. Milima, watu wanatoka Amerika na Ulaya wanakuja Afrika, katika nchi ya Tanzania, mkoa wa Kilimanjaro,
wanaufuata mlima Kilimanjaro kuja kuuona. Siku ya Kiyama wataukuta ule mlima uko kwao, umeng'olewa pale Kilimanjaro, umepeperushwa kama vile pamba au sufi au vumbi. Wakawa wanafanya tafiti, ni tafiti za sasa, itang'oka vipi ile milima? Wakaja wakaona ya kwamba ile gravity force ya dunia kila siku inapungua. Inapopungua ile dunia na maumbile mengine yanazeeka. Kwa hiyo wamekuja kujua ya kwamba hii dunia hii sasa hivi imekuwa ni bibi kizee au babu kizee, inatembea na mkongojo, imekwisha. Na itafika siku ile gravity force itakuwa zero chini ya zero. Ikishakuwa sifuri chini ya sifuri, milima itang'oka kutoka katika sehemu zake, itapeperushwa angani kama vumbi au sufi au pamba. Wamesema jambo hili ni kweli litatokea. Jambo hili ni kweli litatokea. Ile gravity force itakuja kwisha, itakuwa sifuri chini ya sifuri. Ikishakuwa hivyo, milima yote itang'oka, itatoka katika sehemu zake, itapeperushwa angani kama sufi au pamba au vumbi. Hizi ni katika tafiti za kisayansi. Pia aya hiyo inaendelea, inasema wa minan nasi, na miongoni mwa watu, wadawabi, na wanyama, wal an'ami, na wanyama wa kufugwa, mukhtalifun alwanuhu kadhalika, nao pia wametofautiana rangi zao vile vile. Wa minan nasi, hii ni fani ya kiilmu, watu wanawasomea watu kwamba hawa maumbile yao, sura zao zinakuwa pana na wanakuwa wafupi wafupi kama vile wa China, wa Korea. Hawa wanakuwa weusi, hawa wanakuwa warefu, hawa weupe wao unachanganyika na wekundu, hawa weupe wao unakuwa ni weupe tu usiochanganyika na wekundu. Hii ni fani ya kiilmu, wanaisomea watu, kuwajua watu. Kisayansi inaitwa anti-horologist. Watu wanasoma hapa. Qur'ani inawataka watu wawasomee watu, kuwajua maumbile yao na sifa zao na tabia zao. Wadawabi, na wanyama, wal an'ami, na wanyama wanaofugwa. Hii ni nini? Zoologist. Ni fani ya kiilmu, watu wanasoma kuwasomea wale wanyama. Kwa nini ngamia anaweza kutembea juu ya jangwa akiwa na shehena ya mizigo na miguu yake haizami chini ya jangwa, lakini ng'ombe hata kama asipokuwa na mzigo, akitembea juu ya jangwa, miguu yake inazama ndani ya jangwa na anakufa? Kwani kwato zao zina nini? Ni fani ya kiilmu hii, watu wanasoma kuwasomea wale watu, wanawasomea hawa wanyama, wanawasomea hawa ndege na wadudu. Qur'ani imefungua milango watu wafanye tafiti. Hizi ni fani za kiilmu. Fani hizi zote zinapatikana katika hicho kitabu kinachoitwa kitabu cha Ilmul Akhirah. Ndio haya yote yamesemwa huko. Wakati haya tunasema ni katika fani za ilmu za kidunia. Ilmu ni moja,
isipokuwa ndani ya ilmu, ndani yake ndiyo kuwa na fani nyingi za kiilmu. Fani yoyote utakayoisomea, utakayoichukua kuisomea, ikupelekee wewe kumjua Mola wako alladhi, Mola ambaye halaka, aliyeumba. Ameumba nini? Ameumba ulimwengu na vyote vilivyomo ndani yake. Hii ndiyo taarifa ya kwanza. Katika karne ya 7 anafahamishwa ya kwamba ulimwengu huu haukutokea wenyewe kwa bahati nasibu. Ulimwengu huu umeumbwa na yupo aliyeumba, naye ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni cosmology. Aya ya pili Qur'ani inasema khalaqal insana min alaqi, amemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu lenye kuganda, lenye kuning'inia. Ni nini? Hii ni biology. Aya ya pili anaambiwa khalaqal insana min alaq. Hii inakuwa ni stage ya pili ya mwanadamu kuumbwa kwake, anapokuwa yupo ndani ya tumbo la mama yake. Stage ya kwanza mwanadamu, Qur'ani imebainisha thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, kisha tukamfanya mwanadamu kuwa ni nutfa. Lakini imekuja thumma. Katika lugha ya Kiarabu, anapotajwa mtu au kitu alafu ikawa imetangulia thumma, basi inaonyesha kwamba kulikuwa na ucheleweshwaji. Mwanadamu kabla hajafanyika kuwa ni nutfa, chembe hai moja, sel moja, mbegu moja ya uzazi, kabla hajafanyika kuna sehemu alikuwepo. Alikuwepo wapi? Alikuwepo kwenye ovar, mfuko wa mbegu za uzazi za kike. Mwanamke ana mifuko miwili ya mayai, mmoja upo kuliani kwake, mmoja upo kushotoni kwake. Ile mifuko iko miwili, na mwanamke anapozaliwa anazaliwa na mayai takriban yanakuwa 1,000,000. Anapokuja kuvunja ungo, anapokuja kubala, idadi ya mayai inapunguzwa. Mayai yatabakia kati ya 200,000 mpaka 300,000, ndiyo atakayoishi nayo katika muda wake wote wa maisha yake. Na ndiyo maana mwanamke hufika mahali akakonga, akawa hapati tena ada zake, ni kwa sababu yale mayai yanakuwa yamekwisha. Kila mwezi mwanamke anatoa yai moja kutoka katika mfuko wa mbegu za uzazi za kike ovar. Ndani ya ule mfuko wa mbegu za uzazi za kike ovar, ndani yake bule kuna glandi, kuna tezi inayotengeneza hormone inayoitwa FSH, follicle stimulating hormone. Inamwagwa ndani ya ule mfuko. FSH kazi yake ni kwenda kutoa taarifa pale ndani ya mfuko. Tunataka yai moja likomae hapo. Yai linakomaa, kuna glandi nyingine inayotengeneza hormone inayoitwa LH, luteinizing hormone. Hii LH kazi yake inaiambia FSH, usiruhusu hapa kukomaa kwa yai jingine, kwanza tusubiri kwanza matokeo ya yai hili lililokomaa.
na wakati huo huo LH inaliambia yai lililokomaa, unatakiwa uondoke humu ndani. Yai linatoka mule ndani likiwa limechanganyika na majimaji yanayoitwa follicular fluid. Maji haya Qur'ani imeyataja katika sura ya 2 aya ya 225. Qur'ani inapozungumza biology ina maneno yake, inapozungumza physics ina maneno yake, inapozungumza chemistry ina maneno yake, inapozungumza geography ina maneno yake. Alafu Qur'ani inakuwa haiendi kukopa maneno mahali. Sayansi inakopa maneno. Sayansi inaweza ikakisema kitu lakini isiweze kusema kwamba kitu hiki kimetoka wapi, asili yake ilikuwaje. Wakati mwingine sayansi inashindwa, lakini Qur'ani haipo hivyo. Lile yai linapotoka mule ndani linachanganyika na yale majimaji, follicular fluid. Maji kazi yake ya kwanza ni kulifanya lile yai liwe na uhai. Ulaya huko wanatengeneza mtoto wa katika chupa, wanaita test tube baby. Wanatengeneza tumbo la plastiki kama la mwanamke, alafu lazima wamfuate mwanamke wakamfanyie operation. Wanakwenda pale kwenye ule mfuko ovar, kuna mashine wanaingiza pale, inamkonga, inakwenda kuchagua yai linalokaribia kukomaa, wanalichukua, alafu wanalitengenezea majimaji hayo follicular fluid ambayo Qur'ani imeyataja katika sura ya 2 aya 225. Wanalichanganya yale maji na lile yai, alafu wanakwenda kulipandikiza katika lile tumbo la plastiki. Wakimaliza hapo, wanamtafuta mwanamume, wanakwenda kuchukua mbegu zake za uzazi, wanakwenda kuchanganya na lile yai, wanachanganya na vitu vyao vingine, yule mtoto pale anapatikana. Lakini walifika mahali wakasema ya kwamba mchezo huu sio mzuri, kwa sababu yule mtu mwenyewe akizaliwa anakuwa kama yule kuku wao wa kizungu. Maanake sasa hivi kila kitu cha kizungu, mchicha wa kizungu, mayai ya kizungu. Sasa yule mtu wao yule akishazaliwa anakuwa kama yule kuku wao wa kizungu. Yule kuku wao wanayemuita wa kizungu yule, ukimweka pale nje, ikija mvua haondoki mpaka wewe uende ukamuinue, umchukue, umweke mahali pa salama, ndio anasalimika. Sasa na yule mtu wao na yeye anakuwa hivyo hivyo. Wakafika mahali wenyewe wakasema, mchezo huu sio mzuri, katika dunia hii tutajaza mazuzu. Atakosekana mtu hata wa kuwa na maarifa, kanzu yake mwenzake imepasuka, kumwekea kiraka, hatopatikana mtu wa namna hiyo. Na yule mtu walipomchukua akachanganyika kimwili na hawa wanawake hawa wa kawaida hawa wa kwetu, yule mwanamke alikufa. Kwa hiyo lile yai linapotoka mule ndani ya ule mfuko wa mbegu za uzazi za kike ovar, linachanganyika na yale majimaji follicular fluid. Yale maji kazi yake ya kwanza ni kulifanya lile yai liwe na uhai. Kazi ya pili ya yale maji ni kulifanya lile yai liweze kutembea kwa vizuri, tokea kule linakotoka mpaka linakopelekwa. Lile yai ndani ya ule mfuko linatoka kwa mwendo wa kuzunguka, kulia,
kwenda kushoto, linazungushwa kulia kwenda kushoto, kama mahujaji wanavyoizunguka Al-Kaaba kulia kwenda kushoto. Hapa ndipo tunapoanza kupata kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinazaliwa katika maumbile ya asli ya imani ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lile yai linatoka kwa kuzunguka kulia kwenda kushoto. Ibada ya tawafu hapa inafanyika. Likifika huku juu, kuna vitu pale vinaning'inia kama kamba. Kibiolojia, kidaktari, kisayansi wanaita fimbri A. Lile yai likifika tu huku juu, zile fimbri A linaliokota lile yai, linalichukua. Likishachukuliwa lile yai, linaingizwa katika mrija unaoitwa fallopian tube. Linaingizwa lile yai likiwa limechanganyika na yale majimaji, follicular fluid. Ndani ya ule mrija, ndani yake kuna vinywelea mithili ya miguu mingi ya jongoo. Vile vinywelea kidaktari, kibiolojia, kidaktari, kisayansi vinaitwa cilium. Likiingizwa tu lile yai ndani ya ule mrija fallopian tube, zile cilium zinacheza, zinatikisika, linalisafirisha lile yai, linalizungusha kulia kwenda kushoto. Linapelekwa wapi yai? Linapelekwa katika mji wa kutungia ujauzito, ndiyo linapelekwa pale lile yai, na linazungushwa kulia kwenda kushoto, linazungushwa kulia kwenda kushoto lile yai. Thumma ja'alnahu nutfatan, kisha tukamfanya mwanadamu kuwa yeye ni nutfa. Pale katika nyumba ya kutungia ujauzito ndipo mahali ambapo mwanadamu anakwenda kufanywa sasa kuwa ni nutfa. Lakini kabla bado hajafikishwa pale, alikuwepo kwenye ovar, mfuko wa mbegu za uzazi za kike. Yai likishafikishwa pale, likiletwa, kinapokuja kufanyika kitendo cha ndoa, mbegu za uzazi za mwanamume, chromosome, ambazo zinakuwa zile mbegu zimebebwa katika maji ya uzazi ya mwanamume, spermatozoa. Katika mkupuo mmoja tu mwanamume anapotoa maji yake ya uzazi, zile chromosome, zile mbegu za uzazi, idadi yake zinakuwa ni milioni 500 mpaka milioni 600. Hawa ndio watoto. Na zile mbegu zinakuwa ni mbeya mbili, wanakuwa wale ni wanaume na wanawake. Qur'ani imewataja katika sura ya 53, surati Najmi, aya 46 mpaka 47, wa annahu khalaqa zawjaini dhakara wal untha min nutfatin idha tumna, na yeye ndiye aliyeziumba mbeya mbili, dume na jike, ndani ya maji ya uzazi ya mwanamume pindi yanapomwagwa katika fuko la uzazi la mwanamke. Walikuwa hawajui mtoto kuwa mwanamume au mwanamke ndani ya tumbo la mwanamke. Jambo hili linafanyika wakati gani? Walikuwa hawajui. Qur'ani ilipoteremka karne ya 7 ikasema jinsia ya mtoto ndani ya tumbo la mama inafanyika wakati ule ule wa kutunga ujauzito, na jinsia inafanyika pale pale. Idha tumna ni wakati ule ule yale maji yanapomwagwa katika fuko la uzazi la mwanamke, ukatunga na ujauzito, na jinsia pale pale inakuwa tayari imefanyika. Kwa sababu gani? Mbegu zote za mwanamume
zinakuwa ni X na Y, zinakuwa ni mbea mbili, na mbegu zote za mwanamke zinakuwa ni mbea moja tu, zinakuwa ni X. X ya mwanamume ikikutana na X ya mwanamke, mtoto anakuwa mwanamke. Y ya mwanamume ikikutana na X ya mwanamke, mtoto anakuwa mwanamume. Hawakulijua hili mpaka ilipofika karne ya 18 ndio wanakuja kujua. Wakati huo Qur'ani ilikuwa na umri wa miaka 1200 katika dunia. Qur'ani imekesha sema yule kijana wa Kiarabu Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib kule jangwani tayari amekwisha sema daktari wa kwanza na mzungu wa kwanza ni Spolanzi Mtaliano, karne ya 18 ndiye anakuja kujua habari hii kwamba jinsia ya mtoto ndani ya tumbo la mwanamke inafanyika wakati ule ule wa kutunga kwa ujauzito, ndio wanakuja kujua wao. Kijana wa Kiarabu tayari amekwisha sema, aliwapita kwa miaka 1200 toka aliposema yeye jambo hili mpaka walipokuja kusema wao. Sasa zile mbegu zinasafirishwa na mwanamume milioni 500 mpaka milioni 600. Ni mbegu moja tu itakayowahi kulifikia lile yai la kike. Falyanzuri linsanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiqa. Muangalie mwanadamu, tumemuumba kutokana na kitu gani? Tumemuumba kutokana na maji yenye kutoka kwa kasi, yenye kuchupa. Dafiqi ni kutoboa. Ile mbegu moja ikilifikia lile yai la kike italipiga, italishuti, na zile mbegu hazina tofauti yoyote na wale viluwiluwi vya katika maji machafu. Wanakuwa vile vile kichwa na mkia, kichwa na mkia, kichwa na mkia. Kama wewe husomei udaktari hawakuruhusu. Yakachukuliwa maji ya uzazi ya mwanamume yakatiwa kwenye darubini, alafu kaambiwa angalia, utamchukia mwanadamu, hana tofauti yoyote na kile kiluwiluwi cha katika maji machafu. Na zile mbegu zinazunguka kulia kwenda kushoto. Ile mbegu itakayokuwa ya kwanza kulifikia lile yai italipiga lile yai, italitoboa. Ule mkia unakatika, ule mkia hauingii. Ule mkia kazi yake ni kukisafirisha kichwa kije kuingia ndani ya yai. Ikishaingia kile kichwa, ndio inakuwa ujauzito wa siku ya kwanza, inakuwa ndio first embryology, ndio mwanzo wa mwanadamu kupatikana kwake ndani ya tumbo la mama yake. Hawakulijua hili mpaka ilipofika karne ya 18 ndio wanakuja kujua. Ikishaingia mbegu moja, yai linatoa kemikali zinaziambia zile mbegu zinazokuja kwamba nyinyi msiingie, mmoja katika nyinyi amekwishaingia. Mbegu zote zitakuja mpaka karibu na yai. Ilipoingilia mbegu moja, zote zitarudi kulia, litalizunguka yai kulia kwenda kushoto. Mambo yanabadilika, yai linakuwa ndiyo mithili ya Al-Kaaba kule Maka. Ilipoingilia mbegu moja, inakuwa ndiyo pembe ya Al-Hajari Al-Aswadi. Wale X na Y, wanaume na wanawake, wanakuwa ndiyo mahujaji. Wote watakuja mpaka karibu na yai, watarudi kulia, watalizunguka yai kulia kwenda kushoto. Ibada ya tawafu inafanyika hapo sasa. Na zile mbegu zote, wanawake na wanaume, wanakuwa ni wa rangi moja, ndiyo vazi la ihrami. Katika ibada ya hija, anayeshughulika kusafirisha mahujaji, ulinzi na kuendesha ibada yote ya hija anakuwa ni nani? Ni mwanamume. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisaa. Watukufu wa Islamu, kwa kiasi hiki alichotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jioni yetu hii ya leo, insha Allah Ta'ala, kesho kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu tutaendelea na darasa letu.
katika siku yetu ya pili kesho, Mwenyezi Mungu akijalia salamu. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.